Tena katika channel ya Mama Physics tunaendelea na series ya practical za current. Flaki tunaenda kufanya leo inahusu itahusisha vifaa mbalimbali pamoja na resistance box, tutakuwa na cell, switch, galvanometer hapa, micrometer, screw gauge. Tuna pia tumepewa waya ambayo tutafuta resistivity yake. Pia tuna meter bridge. Kwa sasa hivi tutaenda pia tuna jockey ambayo nayo tutaitumia katika practical yetu. Tuangalie kwanza swali. Okay, kulingana na practical yetu ya leo, swali ambayo tunaenda kudili nalo ni ile hapa. Swali lenyewe nataka kudetermine the resistivity of wire, na mchoro tuliopewa ndio mchoro huu hapa. Kwa tutafanya connection kulingana na mchoro ambao tumepewa, ambapo tutakuwa tuna length 1, hii ni length kwa ile kwenye resistance box, ambapo tuta balance kwa joke. Kwa pale tutakapo balance, the distance kutoka huku mwanzo mpaka hapa itakuwa ni L1, na hii distance inayobaki itakuwa ni L2. Kwa kulingana na hii practical tuta collect data kwa kuvary the resistance, R ikiwa 1, ikiwa 2, ikiwa 5, 8, 10 and 15. So as to obtain L1, L2, then ratio of L1, L2. Then baada ya kupata hizo data zitatusaidia kuchora graph na kujibu maswali yanayofuata. Kama plot the graph of R against L1 over L2, determine the slope, then we'll determine the resistivity of material which is the wire named W. Okay. Na hii ndio connection yetu, tumesha connect galvanometer, tumeconnect hapa, pia tumeconnect jockey ambao tumeconnect kutoka kwenye positive, pia tuna switch cell kama tulivyo connect namna hiyo. Kwa kulingana na swali letu tutavary the resistance. Tutaanza na resistance ikiwa 1, 2, 5, 8, 10, 15. Afu tuna measure the length baada ya kubalance hii jockey mahali ambapo itasoma 0. Kwa nitaanza na resistance ya 1. Kwa nitachomoa huku ili isome resistance 1, then nitatafuta balancing point. Kama ulivyoona katika length ya 22 inasoma 0. Kwa baada hapo nitarekodi kwamba katika length kwa resistance box huko ni 22.2, kwa ina maana huko itakuwa ni 77.7. Baada kusoma resistance ikiwa ni, then nitaruhusu resistance 2. Then baada hapo nitafind the balancing point. Mwana, baada ya kama unavyoona inasoma, inakuja kusoma katika sifuri, na maana ndipo nitakapopata balancing point yetu ambayo naipata katika distance ya 67.9. Kwa ina maana kama L1 ni 37.9, L2 itakuwa ni 62.1. Then nitaruhusu resistance ya 5. Then nitatafuta balancing point. Kama unavyoona inasoma kwenye sifuri katika distance ya 59.5. Kwa inabidi nitafute balancing point hapa hapa ambapo inacheza. Kwa maana huko itakuwa ni 40.5. Kwa nitaendelea pia ya 8. Okay, kwa nitaruhusu tena. Kwa baada hapo nitaruhusu resistance ya 8 ili nisome tena nitafute balancing point.
ambapo balance yake na huyo kuipata ikiwa ni kwenye 72. Inatulia, itasoma kwenye 0 ikiwa kwenye 72. Kwa ina maana huku itakuwa ni 28. Then itaruhusu resistance ya 10. Baada ya hapo natafuta balancing point yake. Kwa utaendelea katika data zote zinazofuata ukiruhusu kule resistance, then unatafuta balancing point ili upate L1 na L2. Kwa baada ya kupata data hizi tutazitumia katika kuchora grafu na kujibu maswali yanayofuata.